Haya ni maombi ya kumshukuru Mungu. Kuna vitu ambavyo unaweza kawa umevipitia kwenye maisha yako. Mungu anavijua vyote, na inawezekana kuna vingine unapaswa kuvipitia kwenye maisha yako, lakini vyote hivyo Mungu anavifahamu. Leo tumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kuwa anajua unayopitia. Ayubu 23 ule mstari wa 10. Lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Mshukuru Mungu kwa kuwa anajua unalohitaji. Mathayo 6 ule mstari wa 8. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Tumshukuru Mungu pia kwa kuwa anaijua sababu ya mambo yote. Warumi 8:28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale waitwao kwa kusudi lake. Lakini tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa ameona maumivu yako ndani ya maisha yako. Zaburi ile 56 mstari ule wa 8. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa anakupenda na anatupenda sote. Yeremia 31 ule mstari wa 3. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mungu amekuvuta kwa fadhili zake. Endelea kumshukuru. Amekupenda kwa namna ya kipekee sana. Tunamshukuru Mungu pia kwa kuwa hapendi hali hiyo ambayo tunaipitia iweze kuendelea kwenye maisha yetu. Zaburi ile 30 mstari wa 5. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja hukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Kilio kinaweza kikawa usiku mzima, lakini asubuhi ikawa ni furaha. Ndani ya mwaka mzima unaweza kupitia changamoto, lakini ndani ya mwaka unaofuata ukawa wewe ni wa ajabu kwenye maisha yako. Tunamshukuru Mungu pia kwa kuwa anaijua njia atakayoitumia ili wewe utoke katika hayo magumu unayopitia. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Lipo kusudi la Mungu kwamba katika matatizo unayopitia, jua kabisa upo na mlango wa kutokea. Inawezekana ukashindwa kuufahamu, lakini omba sana Mungu akupe rehema ya kuweza kutoka katika hizo shida ambazo unazipitia. Tunaendelea kumshukuru Mungu pia kwa kuwa lazima yote yataisha, lazima yaishe. Haiwezi kuwa ya kitambo kirefu mno. Pale tunaposoma Mhubiri 3 mstari wa 1. Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kama jinsi ambavyo tunapanda mahindi au tunapanda mazao, yanamea na kukua mpaka yanakuja kukomaa kwa ajili ya kuweza kuvunwa. Kuna masika na kuna vuli, kuna kipupwe. Vyote hivi hupita kwa sababu ni nyakati. Na pia katika matatizo yako, katika changamoto zako, lazima kuna wakati zitapita ili Mungu aonekane kwenye maisha yako. Tunaendelea kumshukuru Mungu pia kwa kuwa anaendelea kutupigania siku kwa siku. Kutoka ile 14:14 pale anaposema, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa amefanya kwa imani. Marko 11 ule mstari wa 23. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Tumshukuru Mungu pia kwa ajili ya mwaka huu.
Inawezekana mwaka huu kwako ukawa ni mwaka wa tofauti kabisa kwenye maisha yako. Nishukuru Mungu.